Hamjambo washikaji wangu sehemu zote ambapo mpo, nikitumai kile kitu kiko fresh. Karibu kwenye Unscripted Talk hapa Dub Radio. Kama kawaida, wajua ndio mpango mzima hapa kwenye mtandao. Ni hiti Ahmad Halif, kijana mashamashavu. Kama kawaida, wajua napenda kutabasa, mnisichopenda ni ushambwega. So leo hii kile ambacho ningependa kuweza kulizungumzia ni kuhusu msururu wa matukio ambao ameweza kufanyika haswa baada ya Diamond Platnumz kuweza kumpa mkono Harmonize na kusalimiana, kukumbatiana na wakaweza kuweka tofauti zao kwenye kaburi la sahau. Ila ni kwa mtizamo wake, chawa wake Harmonize ambaye anajiita Mwijaku, ambaye anasema kwa wito wake Mama Samia Suluhu ambaye ndio rais wa Jamhuri ya Tanzania kuweza kutaka eti Mwijaku kuweza kupatanisha hawa wawili, nikisema ni Harmonize pamoja na Diamond Platnumz. So hapo jana Ibra, ambaye ni mmoja kati ya wasanii ambao wameweza kuwa signed pale kwenye Konde Music, alitoka waziwazi na kusema kwamba yuko tayari kuweza kufanya kazi za muziki ama kushirikiana na wasanii wa WCB. Ni hatua moja nzuri sana. Tukiweza kuangalia industry ama nikiweza kuangalia tasnia ya muziki, kwa sababu ni vizuri wasanii wakiwa na uhuru wa kushirikiana na wenzao kwenye labels tofauti tofauti kuweza kuhakikisha kwamba tasnia hiyo inasogezwa mbele sana. Nami napenda sana hulka yake Diamond Platnumz, nikiangalia kwamba ukijaribu kupiga tathmini upande wake, mara nyingi kuna kiki ambazo zitatolewa zinahusishwa naye. Kuna mambo mengi mazuri na mabaya yatatokea atahusishwa nayo. Hivi hakuna yule ambaye atazungumzia tasnia ya muziki niseme kwenye ukanda wa Afrika Mashariki na akose kumtaja Diamond Platnumz. Ila kinacho nishangaza muda wote ni kwamba ni ngumu sana yeye aje akatoa majibu, ama akiingia pale kwenye mtandao wake wa kijamii, iwe ni kwenye Instagram, kwenye Facebook, akaja ama kwenye X platform ambayo ilikuwa Twitter ndio ya kitambo, akaja na kusema kwamba mtu fulani kanizungumzia hivi, napinga, unakubali, unafanya hivi. Tena sio Diamond Platnumz huyo. Yeye huo wanasema kwamba mti wenye matunda ndio upigwa mawe. Na ni kweli kabisa. Ukiangalia watu ambao Diamond Platnumz ameweza kuwashika mkono kuwasaidia ni wapo wengi sana. So fresh. Tukio hilo tu la kuweza kukubali kuzika tofauti zao, ila mimi naamini kwamba Diamond hakuwa na tofauti na Harmonize. Labda kama Harmonize alikuwa anaona vibaya kipindi hicho cha nyuma. Na hata nakumbuka kuna kipindi Mwijaku alikuwa anasema kwamba hatomruhusu Harmonize kuweza kufanyaje kusalimiana pamoja ama kuelewana naye Diamond Platnumz. Ila mipango ya Mungu ni vipi? Ilipotokea hakuna yule aliyepinga, ila kuna wengi ambao wamekuja kusema eti kwamba basi nyota yake Harmonize ndio hiyo, basi ishangolewa, ameiba nyota yake Harmonize. Bana, anayepanga riziki ni Mwenyezi Mungu, mwenye kupeana riziki ni Mwenyezi Mungu. So hivi tumeweza kuona mpaka yule msanii ambaye alikuwa kwenye lebo yake Harmonize, Ibra mwenyewe, kipindi cha hapo nyuma alisema yeye anafuata vile bosi anavyomwelekeza, anavyotaka, bosi wake akiwa ndiye Harmonize. Na kumbuka kipindi Harmonize anatengeza lebo yake, kuna mengi aliyezungumzia kuhusu kule alikokuwa WCB, masuala ya mikataba, ni miziki ngapi unaruhusiwa kurekodi kwenye label ndio mengine uanze kutumia hela yako, yani mengi tu. Ile pia alipokuja pale alipitia hizo changamoto na kuona kweli kuendesha label kuna gharama nyingi. Yani unajua msanii unapokuja kwenye kampuni ya mtu kuna ile contract, na katika ile contract manake yule mtu anakwenda kukutengeneza, anakujenga wewe kama msanii, so you are his investment. Kumbuka umekwenda pale una talanta tu, una hela, lakini anatumia hela yake kukujenga. Ina maana pia naye lazima aweze kupata ile profit kwa percentage fulani. Ina maana kisha kujenga ukafika haiba fulani, lazima pia uweze kutoa mpunga wa kutosha tu ili uweze kuvunja ule mkataba, na ni kitu ambacho kinafanya
kwenye label nyingi, ila watu wanazichukulia so negative, ambapo sio haifai kuwa hivyo. So fresh tu hayo yalitokea, watu wakazungumza vibaya, ila sasa mimi ni moja kati ya watu ambao wanafurahia kuona kwamba Harmonize na Diamond Platnumz wanaelewana. Nitafurahia iwapo naye Alikiba anyoshe mkono kwa Diamond Platnumz na label zote tu waje pamoja wafanye mziki moja mkubwa sana hapa Afrika. Manake ato kiangalia kwenye one of the most streamed platforms ambayo ndio YouTube duniani kote, uweza kuangalia kama ni subscribers, utapata mtu kama Dangote ana subscribers za milioni 8.42, wakati wanaomfuata akina Banaboy, akina Rivani wako katika milioni 4.2 na kutelemka kule chini. So ni za difference karibu milioni 4. Ona. So inamaanisha huyu ni mtu ambaye ni msanii mkubwa. Kwa wale ambao wanakuja kusema kwamba sijui Diamond Platnumz anaweza kununua views, na kikweli hata wana pesa. Kuna msanii mmoja kutoka Kenya anaitwa KRG The Don aliweza kusema kwamba ati sijui Diamond Platnumz ananunua views, wa Tanzania wananunua views. Naye pia ana mihela ya kutosha tu. Aliambia kwamba yeye anaweza kuja na kulipa msanii yote pale Tanzania. So kama anahisi ana huo uwezo, mbona hiyo pesa yake asijaribu naye pia kununua zile views, tuone zinavyonunuliwa, atudhibitishie kweli views zaweza kununuliwa, tuone kwenye channel yake ameweza kukua vizuri sana, tutaamini kwamba kweli views zanunuliwa. So mwisho siku ndasema tu mti wenye matunda ndio upigwa mawe sana, wajua. Na ndio pale ukijaribu kulenga mawe yakose kudondoka chini, unaanza kusema hata taifa yataoza tu. Wajua, maana kumeshindwa kumtua kule juu. Watu wengi labda wameweza kusubiria kuona Diamond Platnumz anazidi kutelemka chini, lakini wapi? Yeye nyota yake imezidi kung'aa. Ni mtu ambaye anajua sana, yani kimziki anaelewa sana biashara ya mziki. So watu tuwape maua yao kwa vitu ambavyo wanavifanya vizuri kuweza kufanikisha jamii. Kuna kikundi pia cha wapiga densi waliweza kuonyesha mchango wake Platnumz, wajua. Na sio mengi tu ambaye anayafanya, ana kimya tu, wajua. Anafanya mambo mengi sana, lakini hakuji kwenye media kusema nimesaidia mtu fulani fulani, nimesaidia mtu fulani fulani. Na inafaa hivyo. Mkono wa kulia ukishamili kusaidia mkono wa kushoto, utakuja kusema kwamba nilisaidia mtu fulani. Haifai kujulikana. Na hivyo ndivyo tunavyofunzwa kwenye dini. So fresh, zidi kimbia kwenye mitandao yetu ya kijamii pale kwenye Facebook ama kwenye YouTube. Zidi kutufollow kwenye Facebook Dub Radio DURB, kama ya labda matamshi yanakushinda, angalia tu hapo chini kwenye nembo ambayo inapita hapo, utaweza kuona jinsi inavyoandikwa. Na vile vile pale kwenye YouTube channel yetu, zidi kusubscribe, bonyeza alama ya kengele, ili muda wote tuweka taarifa zetu unakuwa kuanza uweza kuzipokea. So mimi tu wangu ni kuita wasanii wote wa East Africa na Afrika nzima kuweza kushikana pamoja, tuache bifu ambazo azitusaidii sisi. Kile ambacho tunaweza gundua ni kwamba wale wale ambao wanatizama nyimbo za Harmonize ndio wale wale tu watakuja kutizama nyimbo za Diamond, ndio wale wale tu ambao watakuja kutizama nyimbo zake Alikiba. Hivyo sisi ni fans wa nyimbo nzuri, sisi sio fan wa msanii mmoja. Tunawapenda kulingana na miziki ambayo wanatoa. Kuna miziki napenda ya Diamond, kuna miziki napenda ya Harmonize, kuna miziki napenda ya Alikiba, kuna miziki napenda ya Ibraah, kuna miziki napenda ya Zuchu, kuna miziki napenda ya Daraza. Yani wasanii kibao tu, unajua. Mimi songs ni mziki mzuri, utaweza kusikika. Hivyo misina nyingi ya kuachia, ila niwakumbushe tu niite Ahmed Khalifa kijana wa Shamu Mashava. Kama kawaida napenda kutabasamu, nisichopenda au nisichoenzi ni ushembwega. Diti zangu ukizipenda zinakuingia mtibani, unaziita heka heka za Khalifa. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Peace out. Na kwa ndugu zangu Waislamu tukiwa kwenye chungu cha pili, niwatakie Ramadan Karim na Swaum Makbul. Dub Radio ndio mpango mzima. Kwa timba kali za Afrika, Dub Radio ndio mpango mzima.